wanema we Mungu inuliwe we Mungu inuliwe inuliwe Bwana wa majeshi Bwana wa majeshi leo inuliwe Tena nafsi
baba yangu umetuliza dhoruba wakati wa mawimbi moyo wangu na Holy name, my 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 holy name
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Inua Yesu, inakuinua we, hakuna mwingine, inakuinua we, inakuinua Yesu, inakuinua we, hakuna mwingine, inakuinua Yesu nakuinua. Ninakuinua Yesu, ninakuinua we, hakuna mwingine. Ninakuinua we, ninakuinua Yesu, ninakuinua we, hakuna mwingine. Ninakuinua Yesu, sina mwingine kama wewe. Ninakuinua wewe, hakuna mwingine. Ninakuinua wewe, ninakuinua wewe, ninakuinua Yesu, ninakuinua wewe, hakuna mwingine. Ninakuinua wewe, sima ya kutambua wachawi na waganga wakujua wewe, kwamba wewe ni Mungu umetawa na mamlaka. Ninakuinua wewe, hakuna mwingine. Ninakuinua wewe, ninakuinua Yesu, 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 ninakuinua wewe.
Hallelujah. Father, we want to commit all the marriages that we are going to speak to today unto your hands, O Lord. Lord, our marriages are going to be healed today in the name of Jesus. Families are going to receive peace that surpasses human understanding in the mighty name of Jesus. Amen. Receive our sincere thanksgiving in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ningependa kukusalimu wewe ambaye uko hewani. Today is another day God has given us to continue breaking the bread of life, which is the word of God. And we want to get deeper into the issue of marriage and family, because this has been a problem to so many. I'm a pastor for some years now, past 14 years, and I've been counseling people every day, every night. They call me, they're in a crisis, and I know marriage is quite a challenge to most of the people. Na that's why nataka kwenda kwa undani nizungumzie mambo ya marriage, because I was talking to about family background as a foundation for marriage. Because family, marriage iko na pattern. You have to learn which pattern you are trying to employ and if it is workable. Kile kinasumbua marriage, 1 Peter chapter 3 verse 7 nasema, husband, deal with your wives according to knowledge. You have to know that it is not love that sustain a marriage, it is wisdom and understanding. Bible nasema, by wisdom a house is built and by understanding is established. So mara nyingi watu wenye wako in love wana fail kwa marriage, and then they wonder, they begin to ask questions. Why is it that we love each other but we cannot live together? Why is it that we love each other and we cannot stay together? Because marriage is quite a challenge when there is no understanding. Praise the name of the Lord. Amen. So you have to deal with your marriage. Na sio sawa na ule ametoka kwa ndoa ya baba na mama ambaye haiku exist. So tukoongea kuhusu pattern ya kwanza, what to expect from such people ambayo wametoka from a home that is convenient. Home ambayo iko na baba na mama. Baba ni sole provider, protector and all that. Na mama ni the same, and I take position ya mama. Because that's where we learn our marriage patterns from. Tukongea kuhusu marriage ya wale watu wamelelewa na single father and single mother. And I told you some things happen in life and you end up being single. Kuna mama utukia kwa maisha, na awa moja anagonjeka na anaaga, na mtu anabaki hapo analea watoto kwanza bila mama, ama analea watoto kwanza bila baba. Wengine wanawachwa, wengine wanatorokwa, wengine wanakuwa divorced, wengine wanakuwa rejected wakiwa na mimba. So you end up raising a child yenye hukujua itakuwa hivyo. But somehow watu wengi wakati inafika kwa single motherhood and single fatherhood, they judge fathers, single fathers and single mothers harshly. But if you are in their state, in their, you will understand them more. Now it is not easy. Sio rahisi kuwa single father. Ati utoke kazi ufike mahali tena ukengane na diapers. It's not an easy thing. It's something that we need to tell them congratulations. They tried their best. It's not easy to be a single mother. Wakati mwingine unaitwa shule mkutano ya wazazi, na at the same time you are supposed to provide in the evening. So unakuwa hakuna division of labor. You are this homemaker and that hunter in marriage and family. Unaenda kutafuta at the same time homemaking. Now, this kind of system, tukongea kuhusu how it raises boys and how it raises girls. Now, I remember, if you don't know, you have not gotten this, just get to our part 1 and part 2 and part 3 of correcting faulty relationship in marriage. Where are you going to get them? Find our wall. Apostle John J.S. Wall, and just watch there. You will see pattern, you is what we discuss. To conquer kuhusu marriage ya orphan, you marry an orphan. What do you expect from an orphan? Ni nini utapitia kidogo kidogo? You have to understand, because it's understanding now. To conquer kuhusu marriage ya street children, wale watu wawili wamelelewa kwa street, ukasikia umeolewa na mtu anakuambia mimi, nilelewa uchokora kwa town, nikakuja, nikakokota, nikakua.
na bado wanakuaga na wanaoa. Bwana asifiwe. Niliwachwa kwa streets in Bungoma, in Kakamega, in Kitale, in Nakuru, in Mombasa, in Nairobi, nikalejilea na nikakuwa mtu mzima. How do you deal with such people? I told you mostly, sometimes they are rough and tough. They are rough and tough because of the environment. Nikafundisha sana kuhusu hiyo kwa hizo previous lessons. Tukongea kuhusu marriage ambaye mtu amelelewa na grannies, grandparents. Na hii nilidwell on it so much because sometimes ukilelewa na grandparents, because of the state wako kwa life, stage wamefika kwa life, sasa cooking yao is very simple. You end up not becoming a very good cook because inabidi tu uweke kama ni nyama, uweke maji na chumvi, wanaitaka hivyo, ikiwa boil. Eh? Kama ni chakula wanataka iko na supu nyingi na imeiva sana. Eh? Na vijana on the other side wanataka ikue ikuwa half ripe, half cooked. Ile ikazaa imeiva zaa ijaiva. Na mama mzaa mzee anataka imeiva sana. So unajikuta kwa marriage, kwanza uko na challenge kwa upande wa upishi. Pili uko na challenge kwa upande ya mavazi. Ile stretch sana upande ya mavazi. Maybe you are a city guy, you get a city, a lady in the city, unajaribu kumgroom kuvaa kwa aina fulani, hataki kuvaa hivyo. Eh? Because mzazi alimlea alikuwa mzee na alimkazia. Akamwambia usikae hivi, kaa hivi, kaa hivi. Na wewe kwako akikaa hivyo unaona akiwa mzee sana. Inabidi umfanyie a face lifting. Na hiyo ndio hataki. Haya, wakati mwingine unaweza kuta ako slow because mume yako ama mume yako slow because ule alikuwa na mtuma zamani alikuwa na pressure. Alikuwa anaanza saa 4 kumwambia na ujue lunch karibu. Ndio wakule saa 9. Sasa wao wanataka kula saa 6. Na saa 6 on dot. So inabidi you take time. Ukiona mume amenunulia mke wake gari ili wasisumbuane kwa masaa, anastahili kuuliza huyo mke, ulilelewa na nani? Maybe alilelewa na wazee. Wazee unaonaga hata kanisani, akiingia ujue sasa watu wameisha kuingia. Because anaingia saa 5:30, saa 6. Ndio amefika sasa. Hagombanishwi maana, ndio afike. Na Biblia inasema usimkeme mzee. Biblia imekataza. Imesema usikeme mzee. Ni watoto wa sasa wajui hiyo. They just rebuke an elder. Biblia inasema do not rebuke an elder. Kwa sababu elderliness, inafika mahali mifupa, inaanza kudai utembe pole pole. Inakukataza kuruka. Inakataza kukimbia sana. Sasa ukilelewa na that kind of a parent, mwenye amepiga watu, amechoka, sasa amekuwa mshauri. Anakushauri mpaka mahali ya viboko. Na Proverbs 23, chapter 23, verse number 13, tulisoma na wewe kwamba kiboko haiwezi huwa mtoto. Na ukisoma kwa Proverbs 29, verse 15, na Proverbs 22, verse number 6, inaongea kuhusu muhimu wa viboko. Inasema, train up your child the way he should go. When he grows up, he will not come out of it. So ukipata mtoto mwenye akifanya makosa, alizoeshwa na nyanya kunegotiate a mistake. Hakuzoeshwa kugombana, alizoeshwa kaa hapa kidogo mwanangu. Ningependa kukuadvise ya kwamba hii chakula umeweka chumvi kali. Sasa wewe na umezoea kwenyu, ulikuwa ukifanya makosa unarukiwa na vita. Ama unakimbishwa mbio na mama. Unatoka mbio because ulilelewa na wazazi wenye bado wana makali. Unajua mimi ni mzazi wa watoto wanne. Na vile mtoto wangu wa kwanza, vile tulimukazia, si vile tunakazia waine. Waine analani kutoka kwa wakwanza. Anajifunza culture ya wakwanza. Lakini wakwanza na wapili, wanapata umetighten nuts. Unakimbia, bado uko na mbio. Alafu with time. Sasa kama we, kama sisi we tulipata wazazi wakiwa na moto, mzawi ni namba 2 kwetu. Na tuko wa 9. Siku hizi naangalia wale wadogo na shindwa, nyinyi mnajua mama kweli? Nyinyi mnajua baba kweli? Because wazazi walitulia. Walipigana vita ikaisha. Vita ikaisha, unaona mtu anaongea na baba unamuuliza, wewe unajua baba? Because sasa alilelewa na baba mwenye miaka imesonga na hana makali, hana pressure. That's why unaona watoto kama hawa wakiwa wakubwa wawe waume, sana sana pressure ikimlemea sana kwa marriage, anaweka nguo kwa paper bag na kuinua. Pressure ikimlemea sana, unasikia alijinyonga.
pressure, because hakulelewa kwa pressure. Alilelewa na mtu mwenye anamwambia take life easy. You will live here for long. What you cannot solve today, you will solve tomorrow. Sasa amekutana na young people ambao maisha yao inakimbia. Wamekutana na wale wenye wametoka university now very recently. Wanaweka pressure kama uko na manager. Manager kwa biashara, kwa kazi, anakulemea sana. So inabidi ujifunze namna ya kuhandle pressure. Umekutana na mdada ambaye alikuwa the only child. Ama alikuwa ni mdada ambaye kwao yeye ndio first born. Walimpea all the pressure. Akakuwa fast, akakimbia. Ukimwambia pike chai anapika chai kama hujagundua iko hapo. Sasa yeye anataka ukiitishwa life ya watoto na vitu za supplements za maisha ya kawaida, udeliver in time. Na wewe naye hapo kwa time uko na slowness. Because ule alikulea, alikuambia take it easy. Ulitumia principle za investments, principle za savings. Ulifunzwa safety ya old age. Sasa unakuja, unakuta marriage yu inakuidemand. Kuwa na mbio na una. Sasa hapo ni unasikia mzee amechukua bag, ameenda. So unasikia kuna wazee watoto, mama alijifungua watoto watatu, wakainua. Unashindwa huyo mzee ni wa aina gani? Ndio vile tunapenda triplets. Hao wengine wanapenda triplets lakini yeye alipima nguo tatu tatu. Ndakuwa na anaenda kwa sababu gani? Pressure. Hajui ku accommodate pressure. Na unaweza kubaliana na mimi leo, kuna watoto umesikia mpaka shuleni ati amechekelewa kidogo, ameenda mwezi, amejiua. Bako unajiuliza ni kwa nini? Kulelewa na wazazi ambaye miaka imesonga. Amechekelewa kidogo. Wee! Si tulikuwa tunafanywa maajabu. Na bado warudio shule kesho. Wafanye kenye wanataka. Because umezoea pressure. Kuna watu pressure kidogo amehama kanisa. Unashangani kwa nini? Ati mtu alimuangalia vibaya. So, hiyo ni matokeo ya kulelewa bila pressure. Tukongea kuhusu pia ukilelewa na grandfather, grandmother. Test ya ulimi ya chakula ina change. Ile chakula wao unasema ni tamu, kila mtu anashangaa, ngoja kidogo. Hapo umesikia kitu. Unasema mimi sisikii chakula ikiwa na shida. Na unaona mzee yako anafanya hivi. Haujaweka mafuta ya kutosha. Haujaweka chumvi ya kutosha. Na wao namwambia chumvi inakuanga hivyo. Hiyo ndio nimepima kwenyewe. Sukari, hapa chai iko na sukari kweli? Unamwambia chai iko na sukari hata karibu iruke. Ulimi imechange. Sasa unashindwa na kuombanishwa ya nini na sukari imetosha. Because of training ya kule umetoka. Na ukifika kwa marriage, mtu asipo understand, anaweza kukukreatia pressure ambayo utafeel unloved. Ambayo utafeel rejected. Na hii ni system ya kule umelelewa. Praise the name of the Lord. Nilikuambia Mungu alipokuta Joshua akiwa mzee, hata Mungu aliunderstand Joshua. Kwa Joshua 13 verse 1. Bible nasema Joshua alipatwa na Mungu akiwa advanced in years. God akamwambia Joshua, kuna town mingi sana nataka kuteka na wewe, lakini umezeeka. Mungu anaambia Joshua amezeeka. Kumaanisha God aliunderstand Joshua, when it comes to taking over cities, you are too old for this game. Joshua, please rest in peace. Enjoy your old age. Enda free for pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni siri ya kukaa. Na hata mke ukikaa naye, akianza kufika mahali umekaa naye sasa kama umeanza kupiga 20 years. Mimi karibu nifike hapo. Ukianza kugusa karibu 20 years in marriage, unaanza kugundua mke ukimtuma mahali kwa duka ama nini, ana take time ndio amke. Unamwambia hebu nipikie chai. Unaona sasa hajasikia. Naturally uzee tu ikianza kuingia na wewe. Unamwambia eh, si nilikwambia mambo ya chai, sasa si nimesikia. Sasa unataka nifunjike nikienda. Because uzee imeanza kuja, anapelekwa pole pole. So ukikaa na mke afike 40 years, you need to understand miaka peke yake inakuambia huyu si msichana wa 22 years. Inabidi umpeleke slow. Miaka ikianza kwenda, anataka umuelewe. Saa ingine unamwambia dia kaa hapo, acha nikimbie kwa duka. Mimi bana wewe ndio utafika haraka. Because unaona niko na 20 minutes na nahitaji kitu kwa duka na 5 minutes. Unakimbia wewe mwenyewe. It's understanding that builds marriage. Praise the name of the Lord.
Na uleko na kakidogo ningependa kuzungumza kuhusu marriage ya firstborn. Umejikuta wewe ni firstborn na mke wako ni firstborn. Hiyo combination itakuwa namna gani? Kwanza lazima nikupatie picha ya firstborn. Biblically, firstborn alikuwa anapewa double portion ya inheritance nyumbani. Double portion. Because just for being firstborn, anakuanga supporter wa kenye baba anafanya. So baba kitu, watu wengi wanafikiria ni kwa sababu anapewa free. Lakini firstborn mara nyingi ukuta baba akiwa zero. So mali hii baba anatafuta na firstborn. Mali baba anatafuta na firstborn. Wewe ukienda ukiambia mama aende hivi na mzee aende hivi, firstborn anatake cover nyumbani. So anakuwa mzazi. That's why biblically walikuwa wanaambiwa, hata Jacob aliambia ni Reuben kwa Genesis chapter 49 verse 3. Alimwambia Reuben, you are my firstborn, my strength, the excellence of what I saw me. Reuben, you are my firstborn, the excellence of my might. Why have you pata vizuri kwa Bible? Genesis. Reuben akiongea na firstborn wake. Kwa hivyo kuna baraka fulani firstborns wako nazo. Bible inasema, and Jacob called all his sons and gathered themselves, here in verse 1, together. That Jacob called all his sons and said unto him, to say unto them, gather yourselves together, that I may tell you what that which will befall you in the last days. Verse 2, gather yourselves together and hear ye my sons. Hearken unto Israel, unto me, Israel, your father. Verse 3, inasema nini? Reuben, thou art my firstborn, my might. Sikia vile Jacob anaita mtoto wake firstborn. My might, the beginning of my strength, the excellence of my dignity. Kumaanisha family name, family honor, huwa inakuwa bestowed on the firstborn. That's why unaona Jacob na Esau walipigania issue ya birthright ya firstborn. Jacob aliambia Esau nipatie firstborn. Na because Esau alikuwa na njaa, alikuwa anafikiria, akamwambia itanifaidi nini kufa na mimi ndio firstborn. Akauza na supu. Jacob alikuwa anajua to be a firstborn, you are the dignity of the family. You are the excellence of the power of the family. That's why unaona firstborn anakaziwa. Because firstborn akikataa kusoma, the rest hawatasoma. Firstborn akifika form 2 awache shule, wengine wanaanzia kuachia class 8 na form 1. Akifuta bangi, wengine wote wanafuta. Akikunywa pombe, wengine wote wanakunywa. Because they understand maturity from the firstborn. Akikosa kurudi nyumbani mapema, wengine wote wanakosa kurudi nyumbani mapema. Yeye ni firstborn. He's the standard of the family. Na ndio maana ni rare ukiona Mungu ameinua second born, third born, fourth born to take over the family, it means the firstborn alizubaa sana. Maana Bible ina reveal firstborn as a pioneer of the family, as a space setter. So mtu yote akioa firstborn anastahili ajue number 1, umeoa pole kutumia hii jina, umeoa punda ya familia. Punda ya familia ni kusema nini? Yule ambaye familia imezoea kuwekelea mizigo. So ni kumaanisha ukioa firstborn, jiandae. Ndugu zao okay, wanaweza kuja kuomba school fees. Wengine hata kwa family zetu tunasomesha sasa firstborns and wale the last ones. And hiyo ni responsibility ya firstborn. Ukioa firstborn lazima ukuwe prepared. Saa ingine atakuwa anaongea kuhusu kwao sana. Because yeye na baba na mama wamegawana burden ya nyumbani. Maana yeye baba na mama wakiondoka walikuwa namuacha, anakuwa yeye ndiye ana take cover ya base. So firstborn anakuwa apewa double portion. Very important, because nataka kukueleza polepole uelewe ya kwamba firstborn wengine wanasemaga ukiwa firstborn, second born, third born, fire, inastahili mshukuru firstborn akuua mama. Because firstborn alipotoka aliwapea ruhusa ya kukuja. That's why kama kwenye kuna firstborn aheshimiwe. Maana firstborn ana baraka fulani ya Mungu. Anaweza peana kwa family. Na ana laana fulani anaweza peana kwa family. Onyesha watu familia zenye firstborn walevi, wanakuja jioni wakitukanana.
kwa hiyo family kila mtu anasambaratika because firstborn ana kabaraka fulani binguni. Na Biblia inasema all the firstborns are for God. God anasema kitu yote ya kwanza ni yake. Hata firstborn ya mnyama amejigawa firstborns because God, we can call him the God of the firstborns. Na firstborn akitupa mbao sasa wengine wanakuja kuchipuka. So firstborn number very important. Ukiwa firstborn nastahili ujue ya kwamba is a natural leader. Ameforsiwa na circumstance kwa kiongozi. Now, in case she's a lady you are marrying and she's a firstborn, utamuona so many times ni kama ame make independent decision. Haja kuuliza mnakula nini lakini amepika. Bako na Tokyo na mwambia leo nilikuwa nataka kula githeri. Anakuambia utakula Kenya iko. Bako anasema na huyu ni mwanamke nilioa ama ni mwanaume mwenzangu. Ame make independent decision as a leader. We mara nyingi unaweza uza hata ng'ombe kama bwana. Uuze ng'ombe ikiwa barabarani. Mtu wa ng'ombe anaenda naye kwa njia, akutane na mke na ni firstborn, anamwambia hebu turudi mpaka nyumbani. Nijue uliuziwa ng'ombe kwa ruhusa ya nani. Na mnarudi mpaka kwa boma. Unakuta mzee hapo na mpaka unaweza fikiri mzee hana mamlaka. Hapana. Firstborn akiolewa na firstborn, hiyo ndoa inakuwa na partnership kiwango fulani. Inabidi mjifunze kukaa chini kuelewana mikataba. Because new leaders wawili wa familia wamekutana pamoja. Si unaona hata serikali yetu ya Kenya mara nyingi inabidi watu wakae wakwenda na compromise. Because viongozi wote wawili wanataka kuongoza, inabidi haya wapendwa tukae chini. So marriage yenye watu wawili wanaweza take a lead. Because by nature mama amekuwa designed ku take a lead. Na ni kwa sababu alikuwa firstborn. Nyumbani akiongea wengine wote wanakaa chini. Akiambia watu kaa chini wanakaa, simama wanasimama, laleni wanalala. Sasa amekuta mzee hapa ndio kumwambia lala, mzee anamwambia nani? So kunakuwa na leadership crisis. Wakati mwingine unakuta unasikia ati ameenda. Amekuambia kifu, huyu ndio unampigia. Wewe sister nani? Sister Majuma. Ulienda wapi? Anakuambia kifungu iko hapo kwa gate, fungua, sawa? Na uanze kupika ninakuja. Mpaka anasema ni huyu ni mke wa aina gani? Ni firstborn. Firstborn anakupanga. Alizoea kupanga wengine. Na sometimes wanaume wengi ambao unapata wamekuwa polygamous. Wanakuwa polygamous because they feel they lack their space of leadership. They talk to a wife anampenda lakini asiki. Na si kusikia asiki ni kuchukumishwa. Alizoea kuchukumika. Ajue nani analala wapi na saa ngapi na ataamka saa ngapi. Na hata basi bwana akiongea unasikia mamlaka imetoka kwa mdomo. Anakwambia na muoshe hivi vyombo sawa? Na wewe pia uko hapo kama mzee unashinda sisi wote ama watoto. The first one anaongea na mamlaka. Na mara nyingi ukienda kwa hii ndoa utafikiri mama amekalia mzee. Kwanza akosea kwa mke ni first born, alafu mume ni third born, second born, last born. Utashangaa unasikia na ni kama hiyo nisikukaliwa. Hapana. Ni mtu ambaye umeoana naye kwao ana mamlaka. Anaambia kwa watu kaa chini wanakaa. Simama wanasimama. Alafu akosea kwa pastor tena. Tena ambia watu simama, fungeni macho wanafunga. Sasa akuja kwa ndoa anakuambia mzee funga macho. Unamwambia nini? Iko nini? Sasa unajua it's a control. Lazima ujifunze kukaa na vasmo. Hallelujah. Amen. They are used to being respected. So anaongea akiongea na mume aone mume amheshimu. Anamwambia pana nani mimi naongea na wewe? Lazima uheshimu. Eh? Na wewe mzee unasema hapana na kuheshimu. Anakwambia hapana nikiongea na wewe niangalie. Niangalie straight. Lazima uniheshimu. Upana nikosea heshima, hiyo ni firstborn. Firstborn amezoea akiongea na watu, kila mtu anatetemeka, ana respect. Na hiyo ni nature ya firstborn. Na ndio unaona firstborn mara nyingi akifika umri fulani, wazazi wanangengana aende. Because wanasikia mamlaka inakuwa tatu kwa bomba. Eh? Mama anasema watoto walale. Baba anasema waamke wakamue ng'ombe. Na firstborn anasema waende shule. Bako na wale watoto wamechanganyikiwa.
Unasikia mama anaambia first one tabidi uanze kujipanga vile unaenda boarding. Hiyo boarding kupeleka mtoto ni simply kusema unachanganya watu because ninapeana instruction. Umewahi ukienda kwa wewe utakuta wanakuambia mama amepeana mamlaka mtu aoshe vyombo. Na first one amekuja amesema enda uanze kufagia nje kwanza. Sasa mtoto anakuwa confused because zote ni mamlaka. Na akisema mama ameniambia oh utanijibu mimi. Sasa anakuwa confused. These are first bonds. So wakikutana kwa marriage, hii marriage itabidi waunde MOU. Ya mamlaka yako inafika wapi na yangu inafika wapi so that there is no leadership rancors. They are all risk takers. Watu wanaweza anza biashara. Ndio unaona kanisa zingine unakuta pastor ako na kanisa, mama ako na kanisa. Unashindwa hai. Mama na baba wanaweza kuja na kanisa, ndio ni first born. Baba hapana bwana, umenipimia wewe bwana. Wewe niwekee mahali tubii nifanye biashara yangu. Sitaki mtu aniambie turn right, left. No. They are used to authority. So you have to learn a first born. It's not rebellious. It's used to authority. So learn to give them some portion of authority. Praise the name of the Lord. Amen. Number two, very important. Marriage your last bones. Our nine, very important ujue. Ya kwamba last bones, wakua both last bones, wamekua used to safety. All the other people in the family protect them. First born mara nyingi akikutana na mtu kwa barabara ampige kofi, anasema ngoja niende nyumbani. Utaona. Wacha niende niite brother yangu mkubwa. Na kuambia ukigusa last born, umegusa rati ya family nzima. Maana last born amezoea security. Sasa number two very important, last born amezoea kutopewa responsibility. Amezoea watu wakienda shamba ya na watu nyumbani akicheza. Amezoea watu wakienda shamba, yeye anaambiwa basi fanya hivi, wewe angalia tu saa lunch ikifika utuletee chakula. Sio nakumbuka hata Joseph alikuwa alikuwa first born kwa jamii ya Rachel, lakini because alipatikana huko nyuma, wakati wa vita wanatuma Joseph aende akapelekea wengine chakula. So they are used to safety. Wamekuwa protected. Si ati apike chakula apeleke. Akijulia watu hali wakifanya kazi. So first born last born amezoea. Na unaweza muache kwa boma na akae because hakuna authority. Ukute mke kufika jioni hajaosha watoto, hajapika, hajatafuta chochote chakula, hakuna kitu. Baba anamwambia, "Eh, mama, ulikuwa hapa na vitu vimeharibika hivi." Anakuambia, "Eh, sikukumbuka last born." Na inabidi ujifunze kukaa na last one. Sasa makosa ni awe mwanaume. Yeye ndio bwana, alafu wewe ni mke. Uko na mke uko na mume last one. Mara nyingi utakuta wewe ndio utaenda kazi mshahara yako ilipe nyumba na hana ubaya. Umesikia vizuri? Hana ubaya, alizoea safety. Na ukimpressure na kwambia acha nipigie mama yangu tupate rent. Bako nashinoka, na mzee hawezi kukaa bila kuongea na mama yake. Ni last born. Last born akiwa kwa pressure, ana consult brothers wakubwa. Anawapigia simu, anawambia kinani, mtoto yangu ajaenda shule siku tatu, wanatuma kitu. Na unaweza kuwa na mume miaka 10 na 15, lakini unalearn, ako na dependency on the family tree ya nyumbani. Ako na dependency. Akiongea sio independent, haezi kuambia tutafanya 1, 2, 3, 4, tutaenda tufike pale. Anasema ngoja niulize baba yangu. Na unaanza kusema, huyu naye na baba yake. Hakuna siku atawahi ongea kama mwanaume kwa hii nyumba. Hajazoea kuguruma. Kuguruma ni ya firstborn. Kuguruma ni ya firstborn. Kugombana ni ya firstborn. Kuweka mambo straight ni ya firstborn. Lastborn anakuta njia imetengenezwa. Lastborn mara nyingi anakuaga mtoto mpaka anakutikana ako dadi. Na unasikia nyumbani wanasema ka baby boy akichi nani
boy. Wanamuita na ile jina ya nyumbani. Junior. Ka junior kietu waki. Kwanza ukose uoe msichana fa last born utese kidogo. Utasikia haki, wewe turudishie last born yetu. Unakaa na era rafrafa hapo bana. Unajua hapo na watu yao. Una mara nyingi hawa ndio urudi nyumbani usipokaa vizuri. You have to be gentle. Know that this one is an egg. Hii ni yai la nyumbani. Ulichunge. Bwana Yesu asifiwe. Uongee naye bila kuotupa matamshi yenye ina suggest unakosa heshima. Maana hajazoea pressure. Amezoea others take a risk. Yeye wanamdividia spoils. Na ndio maana culturally, culture nyingi zimedesign nyumba ya mzazi na compound ya mzazi huwa inaridhiwa na last born. Maana walijua zamani ya kwamba mtu mwenye anaweza kosa boma kwa urahisi. Na kama unanisikiza kama uko hapa na wewe ni kitinda mimba, ninaomba upokee baraka ya Mungu ndio matarajio ya kwenu yasitimie. Ni matarajio ya kwamba wewe unaweza kosa nyumba. Sasa ukae kwa ile ya mama. Wanatarajia ya kwamba kama kuna mtu ataenda na arudi ni huyu kitinda wetu. So mara nyingi kwa jamii wamereserve boma kwa sababu ya kitinda mimba. African cultures nyingi, end up find out, wamereserve last born ndiye atachukua nyumba. Culture imemdesign, huyu si risk taker, huyu si go getter, huyu apiganagi kama wengine, huyu tutamgawia. Na unasikia hata jamii kaa pamoja inasema tutasaidiaje kitinda wetu. So inabidi ukipatana na kitinda mimba, umuongeleshe kwa namna atajua kurecover absence ya ndugu zake akiwa kwa marriage. Because Bible inasema kwa Genesis chapter 2 verse 25, Bwana atawacha wazazi wake na ajiunge na mkewe na wote wawe kitu kimoja. Kwanza inabidi you leave, then you cleave, then you become one flesh. So when you have a last born, you have to know that a last born does not leave completely. It's obligated to take over home in the absence of the father. In absence, ingawa kuna ma first borns wengi wa sasa na wale wengine wanaenda kupigania boma, lakini zamani ilikuwa reserved for the last born. Na mara nyingi ukuta last born hata ako 40 anapigia raundi kwao. Anazunguka hapo, anakuambia baba yangu atanunua, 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 atanunua. Ukipata mtoto wa first born hapo na baba yangu ata inastahili mkemee, because first born mara nyingi amedesigniwa ukimalizia hapa kanyaga tafuta yako. Wale wengine wanaambiwa don't worry, because naye mzee anazaa kwa mwa. Akianza kuzeeka anaanza kujifungua sana kwa last born. Anaambia unaona title iko mahali fulani. Ndio naja mwingi mzazi akifa last born anaweza waambia vitu za baba na mama ziko wapi. Anaambia ha. Yeye hajui Mimi najua. Mnamwambia ulijuaje? Alikaa na mzazi wakati wa mwisho. Mzazi akaanza ku open up. Anajua tu mambo nimesetianga last born. So ukikana last born, lazima ujua anapenda care, anapenda concern, anapenda warmth, amekuwa surrounded. Akikuwa lonely, ana give up. Akikuwa hajapiga simu, mtu hajasema, hajamuongelesha, ana give up. Hiyo ni last born. Praise the name of the Lord. So I'm talking to you, so that if you are married to a last born, you have to know how to handle last borns. Or if your husband is a last born, at least you know how to handle a last born. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Now, kuna wale wengine naye wamekuwa raised na stepfather, na stepmother. Pia hii huwa inaform pattern. Inaform pattern kwa kichwa ya cha mtu. Mtu amelelewa kwa ndoa na stepmother na stepfather. Mostly, these ones are very bitter. They feel robbed of their love. They feel robbed of their attention. But let me tell you, if you are raised by stepfather or a stepmother, I want to tell you this, ya kwamba,
Sometimes in the absence of the mother or the father, either by death, baba anawachwa na decision mbili. Amwe asioe ale watoto. Of which atahitaji mikono mbili, moja ishike watoto, ingine ishike biashara, ili watoto wa survive. So anakuwa kwa hiyo decision. Niwache watoto, nile, nitafute kazi, ama nitafute kazi, nioe mtu akae na watoto. So hako kwa decision mbili. Na mara nyingi, kama ni mwanaume, unajua wanaume wakaagi sana. Mama anaweza kaa. Na ukipata mwanaume amekaa sana, tangu mtoto wake, mke wake afe, amekaa sana. Alikuwa so in love, alikuwa so baptized into the love, ana feel kuoa ni kubetray love. I betray my the love of my wife. So anakaa hapo anajiuliza nitakaa nilee watoto ama nitawatafutia mtu mzuri alee watoto. Na mara nyingi naye wadada wanajuaga wakati mama ameondoka wanakuwa wazuri. Wanakuja wananulia watoto lollipop. Wananulia watoto vitu vizuri. Wanawafurahisha, wanajua kupata mzee ni kupata watoto. Akishapata watoto, akipata mtoto wake wa kwanza, ana change reaction. Sasa huyu mtoto ana believe Mungu ya kwamba mtu alininyang'anya upendo wa baba yangu baada ya mama kuondoka is this woman. So anakuwa na revenge na that woman. Na kama ni mama ameolewa baada ya mzee kufa, huyu sasa mzee amekuja ndiye alitunyang'anya attention ya mama, ndiye alitunyang'anya upendo ya mama, ndiye alitunyang'anya time na mama, ndiye alitunyang'anya affection za mama. Ndiye alitunyang'anya. Sasa wanakuwa na aggression against somebody. Now mara nyingi huwa wanawekelea tulitumwa, tukateswa, tukatumwa dukani usiku, tukatumwa mtoni asubuhi saa 10 ya usiku. Na ukweli ni kwamba hata sisi wenye tuko na mama na baba walio hai tulitumwa mitoni, tukatumwa duka usiku. Sasa hiyo ikuangi reason kamili. The main reason is they feel somebody took our love from us. Somebody took our care from us. Somebody took our father from us. Somebody took our mother from us. So mara nyingi they are bitter. Now, let me tell you something about this because it's very important. Because they develop an attitude. If you love them, they hate you. And if you hate them, they feel no more. They develop an attitude. If you love them, they hate you. And if you hate them, they feel no more. They are used to hate more than love. So mtu kama huyu kikutana naye, unagundua ya kwamba, mara nyingi ukuprovoke umutukane. Ele aseme sasa niko sawa. Nilikuwa najua unaniangalia mbaya juko na jambo. Sasa umeisema. Because they are used to hate more than love. So if you love such one, you have to know how to care to people that feel kuna kitu zamani tulinyanganywa. Hallelujah. Kuna kitu tulinyanganywa tukigrow up. Na hawa sasa ndio mara nyingi unakutaka hata shule wako na issues na walimu. Because mwalimu fulani ananiangalia ananikumbusha vile nimeelewa vibaya. Mimi nikikumbuka mama yangu vile alikuwa ananituma mtoni usiku na kupasua kuni usiku na that anaanza ku create issue. Mpaka mwalimu anasema mimi sina issue na huyo mtoto. Anasema wewe uko na issue na mimi na inuanga mkono unichaguangi na unashindwa kwa nini? Because they are coming from a background that they are looking for somebody to blame. So you have to know how to become the person that they will not blame. Sometimes they look rude. Wanakaa sasa wako rude. Sometimes unamtuma unaona sasa wako rude. Lakini sio rude, ni kuzoea. Sometimes they are always tearful. They cry. They feel sorrowful. Ukikuta mtu kwa njia usiku ametembea kwa barabara, anakuambia mimi hata hiyo nyumba nimeamua kutoka niende mahali penye ndaenda. Unamuza unaenda wapi? Sijui aswa naenda wapi. Lakini nimezoea hii maisha ya kuteseka. Uyo mtu kifuata nyuma. And I feel somebody robbed our love. Somebody. Na hii kitu until amwe kudrop. Amwe kutrust again. Amwe kulove again. Amwe, hii condition must die. You may not enjoy marriage. And I pray for everyone in marriage.
that was raised by Esther. Na mara nyingi hao ndio unasikia wanaolewa mapema. Ukikuta mtu ameolewa na 14 years, 15 years, 17 years, 20 years, ameshapata mtoto wa kwanza, ako class 1. Huyo alikuwa anatoroka nyumbani. Because I feel nyumbani ya kukaliki. So anakutana na mtu wa kwanza anamwambia dia, anasema did you say dia? Anaenda. So inabidi apewe compensation ya love. Apewe compensation ya care. Apewe compensation. Na ndoa inapona. Ukimcompensate love, umcompensate care, umcompensate, unaanza kusikia anasema, thank God, ni tangu ni kupate, my life became sweet. My life became sweet. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. I pray for you wherever you are. Mwenye unasikia umlinyanganywa upendo. You may not change your past, but you can change your future. Amen. You may not change your past, but you can change your future. Amen. You may not change your past, but you can change your future. Amen. Sometimes mahali ulizaliwa, you are not given to decide. But mahali utaishi na mahali utakufa, you can make a decision over it. That's why I pray for such people that the healing of the Lord will hit their hearts. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Nobody took away your love. Your father was making a decision between management and getting to the destiny of the family. So baba anakuwa tied up. Nikimbilie maisha nilete watoto vitu. Ama nikae hapa nikuwe yaya nilee watoto. So anakuwa torn between two. I love my children so much. And I also love my destiny so much. I need a destiny helper. In the process, somebody gets hurt. I pray that you forgive your father. Amen. I pray that you forgive your mother. Amen. And get it in your, find it in your heart to start again. That mother you blame may be the mother that educated you. Ule maunalau mungu. Wengine walalau mungu wazazi wa kike, wenye waliolewa kwao, wenye waliwasomesha, wenye waliwalipia school fees, wenye walinunua uniform, wenye sasa umekuwa daktari, sasa kwa sababu ya pesa zao, inabidi ujifunze, na ukitaka kuweza kudili na hii spirit, kuwa mtu wa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani. Mimi ukutana na mtu wana nanipea shilingi 10, hata sasa. Akinipea 10, ninasema sikuwa naye, I bless God. Si ati hii ni nini? Hii ni nini? Ukitupa chini utaona mwingine anarogota. Why? Because ni kitu. Learn to appreciate little things. As you grow, you will see great and mighty things happening in your life. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. So kuna marriage ingine, marriage between a wife that earns more than the husband. Unaweza kuwa na mke mwenye salary yako ni allowance yake ya gari. Wewe kama mzee unapata shilingi 1020 za Kenya na yeye anapata 1150 za Kenya. Now kuna wanaume pia kwa dunia hii huwa wana believe kuoa mtu atawasaidia. Then kufika kwa nyumba wanakutana shock ya kwamba kusaidiwa haikuwa bure. So unajikuta in a situation where your wife earns more than you. Now, culturally, there was a mistake that our cultures did. Culture zetu zilirobwa dada, zikawa rob position yao kwa marketplace. Zikawanyanganya mahali pa kazi. Zikawanyanganya careers. Zingine hata hazikuwasomesha. Zikawakataza kusoma. Na si Mungu alidecide. I want you to know ya kwamba, kulingana na Ephesians chapter 5, verse 25, God anasema, wives, submit to your husbands as unto the Lord. Submit to your husbands. Husbands, love your wives. Now, submission here, ukienda kwa stima, ukiona stima imewekewa submitter, ni kumaanisha iko na nguvu mingi. So, inakuwe kwa submitter, ili ikuwe useful. So, women are very powerful. God alisema, the only way their power can be constructive if it is submitted. They are very powerful. Wanatumia both sides of the head. Na sieto wenye tulisoma mnajua. Kwa shule tulikuwa tunasikia number 1, Nekesa. Number 2, Flomena. Number 3, alafu number 7, ndio unapata kijana wa kwanza.
Mara nyingi tukua shule wasichana walitushinda. Mimi nikiongoza hapa nilishindwa. Njikuta hapo number 1 na number 2 ni msichana, number 3. Mpaka nakoja jina yangu nasema ama watawata niita leo. Praise the name of the Lord. I'm just joking. Praise the name of the Lord. Wasichana walitushinda darasa. Sasa wao nae walipoanza kutushinda darasa wakaenda Beijing. Wakaanza kupigania haki za wanawake. Because hii haki waliwahi nyanganywa. Na wale waliwanyanganya zamani, hawakujua hata si mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, because leo lazima nikuonyeshe. Mumama akinunua chakula ya watoto wake ni makosa. Because kuna tia pia wadada wenye naongea nao leo, anapata pesa nyingi kwa mshahara lakini haisaidii mtu isipokuwa yeye. Because hajawahi funzwa ya kwamba pesa ya mke bado ni ya familia. Haleluya, najua nitakuwa na shida hapo. Lakini pesa ya mke bado ni ya familia. Na kama wewe ulienda kazi ukafanya banking town, yani ukakuwa teller kwa bank. Na mzee yako naye akaenda mahali, akaenda kwa forestry department. Mukafanya kazi, nyinyi wote mlinyang'anya family time ya family. So mkirudi nyumbani, whatever you went for should come and build the family. Now Proverbs chapter 31 verse 10 inaongea kuhusu a wife ambaye value yake iko above money. Kumaanisha they are wives ambaye they are buyable. You can buy them. Lakini huyu wa Proverbs 31 inasema ya kwamba she is worth more than money. She is worth more than money. Acha tuone verse 10. Inasema, who can find a virtuous woman? For her price is far above rubies. I wish you go karibu na mwanamke, karibu na wewe, a lady. Now muulize, what is your value? If you have a value, you are cheap. God designed a woman mwenye ana value, yani uwezi kumvalue na pesa. So issue ya slaying around ili upate mume mwenye ana uwezo inasaidia kukua repaired, because it's a condition. Because naturally God aliraise, aliumba mwanamke performer. Now verse 2 inasema, verse 11, very important, the heart of her husband that does safely trust in her. Unajua kuna kitu mwanaume ana trust kama mke mwenye ako na pesa na mimi niko na pesa. She did not love me for my life. She did not love our family. She loved me because she loved me. So Bible nasema her husband safely trust her. So she has no, yeah, Bible nasema nini? So that he shall have no need of spoils. Alafu inaendelea kusema ya kwamba she will do him good and not evil all the days of her life. Why? Verse 13. She seeks wool and flask and worketh willingly with our marriage. So ukileta muke, umwambie bwana amulipe, bwana wanalipanga mutu lafu wanaomba shukurani. Kwanzia kwa Abrahamu, ukisoma Genesis chapter 16 verse 1, Sarah alikuwa na mistress, anaitwa Hagar. Na siku ile Hagar na Sarah alikaa chini, akaamua kuleta mistress kwa master, akakuwa a wife. Because she was her business. Hagar was the her business. Ukisoma 2 Kings chapter 5, story of Naaman, verse 1, the Naaman's maid, ambaye hakuwahi olewa na Naaman, alikuwa mistress wa the wife. So every time a wife employs a house girl, anasaidi kujua, the house girl is my business. Okay, sorry, I just got into something different. But at least somebody will learn today. Amen. A wife is somebody's helper, not the husband. Is a wife's helper. Now wife walikuwa analeta helper as a maid because of the nature of work anaenda kufanya. So she works with her hands. Bible nasema hivyo kwa huyu. Ya kwamba verse 16, she considers a field and buy it. So wanawake wa zamani, God alisema wale wataheshimika, wana uwezo mpaka ya kununua shamba.
Mwanamke kuwa na uwezo wa kununua shamba sio kumaanisha yeye ni kichwa cha jamii. Hizi vitu mbili zisiingiane. Kichwa cha jamii na kununua shamba ni vitu mbili tofauti. Kichwa cha jamii na kuwa na biashara ni vitu mbili tofauti. Because ukipigana wakati tulikuwa napigana zamani, mtu huwa ana time kichwa. So Mungu kufanya mume kichwa, hakumfanya mume kichwa because it's a place of security. It's a place of danger. So wakati, Bible nasema, she gives her lion with strength and strengthens her arm. Bible nasema, she perceiveth that her merchant is good and candle goes not out by night. She pays her electricity. Bible nasema vizuri ya kwamba, this woman, anahesabu profit. Maana kuna wadada pia wao wanafanya kazi, lakini hawahesabungu profit. Wanasema ni kujikip busy. No. Haitakani ujikip busy. Do business. There is a difference between doing business and being busy. You can be busy without a business. You have to make profit. I release the profit making grace on everyone listening to me today. Now, very important, if God alisema, mwanamuke mwenye heshima, value yake iko zaidi ya pesa, anaweza kununua shamba, then huyu mwanamuke ana husband, ni kumaanisha hivi, submission comes in marriage because you are a performer. Submission does not come because you are a weakling. Submission comes because you are a performer. I will repeat again, women, listen to me. Submission comes because you are a performer. God never underestimated your capacity. Submission comes because God knows you can do something. For Christ's sake, if you do something, please don't compare it with your husband. You are just doing something. Ni kama kushindana mtu wa walking race na mtu wa 100 meters. Hizi mbio ni tofauti. So God, wakati amedesign mke namna hiyo, sasa ni very important kujua ya kwamba sometimes because our cultures took away power from a woman, akipata power anakujaga naye too much, anaweza enda excess. That's why the devil snatches away authority from people. Anakunyanga na like an African, mtu yote mwa Afrika ameishi kwa maskini, anastahili kuwa careful wakati Mungu anamuinua na anampea much. Because ukiwa ulinyang'anywa something, siku ile utaipata, the devil expects you to make a mistake. Praise the name of the Lord. Amen. So condition ya ina hiyo. Now, kuna vitu tatu wanaume mnanisikiza, you have to make sure that your wife gets from you in order for her to hear you. Oh men, listen to me. Three main things that you should give your wife. I'd say you should give your wife for her ears to be tuned to hear you. Now, Exodus 21, three major things. Na ni Bible imesema, hata kama umemutupa, ameenda nje, umemdivorce. Bible inasema three, ama umemseparate. Three things. Na mimi nataka kukuonyesha, nisome loud and clear. Loud and clear. Verse 19. And if he betroths her, and his sons, he shall deal with her after the manner of daughters. Verse number 10. If he takes him another wife, her food. So even if you take another wife, you should make sure your wife eats your food. I say you should make sure she eats your food. God alidesign mwanamke akila chakula ya mume wake, anasikia yule anamulishaga. She eat, na that's why kama uko hapa na wewe ni binti, na unanisikiza kwa hii simu, na unapenda kukula chakula ya watu kwa barabara, unakutana na mwanaume anamwambia baiko kitu bwana, nimtoe lunch. Utakuja jioni, ukifika kwa ndoa, you are confused. Whose voice to hear? Because look at, can I talk to ladies a little bit? That's why unaona wanaume kabla hajaoa, kitu ya kwanza huwa ana make sure ametake mdada out na amemnunulia chakula. Na unaona masikia dada imesikia.
anamwambia twende hivi mnaenda onge da, watu wengi waliolewa chips ilikuwa mahali na kuku ilikuwa mahali na soda ya Fanta ndio ilitumika ku tune masikio chakula ilikuwa mahali so dada yote anakula kula chakula za watu atakuwa confused whose voice to hear. Inabidi ajifunze kukula chakula ya mtu anataka kusikia. Na many marriages today are in a problem because nobody taught us the science of eating. So we eat everything. Not everything eatable is to be eaten. Amen. You have to know whose food you are eating. Your amen is looking for my trouble. Amen. I'm saying you have to know whose food you should eat. Amen. Because if that's why women can attest to this, ya kwamba mume wako akileta chakula ni tamu. So wanaume wale mko hapa ninataka msikie. Bible nasema mwanaume ambaye hawezi kulisha familia yake ameikana imani na yeye ni mbaya kushinda mpagani. Is worse than an infidel because God knows the weight of food. It is food that made Adam sin and the wife. Adam, Bible nasema vizuri Genesis chapter 3. I wish nikusome. I wish nisome. Siju weka tu kidole hapo kwa hii Exodus. Ha? Genesis chapter 3. Shida ya wanawake wote kwa hii dunia ilikuja kwa chakula. Ni mimi ndio nasema ama ni Bible? Wacha tuiangalie. Verse number 6 of Genesis chapter 3. And when the woman saw that the tree was good for food, it was good for what? It was good for food. It was good for food. That is, if she took food from the serpent. Serpent instructed her, eat this. And she saw it was good for food. Not every good food is good for food. Now I'm just talking. No, you cannot kill a messenger. You kill the message. I am just saying, not every food is good for food. Ask Eve. She will tell you, alipokula tunda akaona ni nzuri kwa chakula. Carried it home. That is when home ya Adam ilianza kuwa na shida. Show me a woman that borrows people money and brings it to the husband. She is already corrupting the system of marriage. Ah. I know it's heavy, but what do we do? If your wife borrows food, brings it to you, you have started the journey of failure in marriage. One day, you will cry, and we shall hear your cry. Exodus chapter 2 verse 10. Three important things. In Asama, food. So husbands, you hear this. For your wife to hear you, you must get food. Hallelujah. Number two, very important, her raiment. Mavazi yake. Some men don't know the size of their wife's shoe. Iko na sauti. Anasikia sauti ya upendo. That's why muke akivaa nguo amejinunulia, anaanza kuwa independent kwa kichwa. Anaanza kusema mimi nisipojua nitavaa nini? Hii nywele nani ataunda? Nisipojua itaundwaje? Akati anaongea hivyo, ana build a culture of resistance to authority, ana build a culture of rejection to authority and undermining the authority of the family. So every man who can hear this, I want to tell you from today, know the size of your wife's shoe. Hata mvaishe earring. Bako unaona kwa kanisa anafanya hivi. Si hadi masikio ina mkuna kuna. Anasema you can see what a husband I have. This is the kind of man that knows earring inanunliwaga. This hair anafanya hivi Jumapili. Watu wanafikiri ni uzungu. Si uzungu. Anajaribu kusema this man knows how to do my hair. Then from there the climax. Bible nasema na ngono yake. So, ngono ya kwa watu wengi na kujaga kwanza. Na sisi kule tulizaliwa,
tumewahi kulea ng'ombe. Ng'ombe, kuna zile ng'ombe ukamui mpaka ikule kitu isikie ni tamu. I'm just talking wisdom anyway. Oh, yes. Hallelujah. Oh, yes. I'm just speaking. Mm-hmm. Yes. Sasa ukienda kwa kukamua kabla hujapita stage 1 na stage 2, unaulizwa wewe ni nani? Unaona anaona stranger. Kwanza light imekuwa switched off. Anashangaa, is it the Holy Ghost or ghosts? Okay, sorry, I'm just trying to figure out. So sasa ndio kesi inaanza kwa giza. Kesi inaanza. Unashangaa hii kesi ni ya nini? Food, raiment. Then Bible inaongeza hiyo ya mwisho. Ya kwamba hiyo sitaongea kwa volume. I'm going shallow there. Those three things. Bible nasema once your wife is satisfied the three, sasa you can take the lead. Unaweza muonyesha vision. Sasa kuna wengine wanaonyesha vision kabla mtu hajakula. Please. Mwanamke uelewa maono vizuri ikimulisha. Sasa unamwambia mama, unaona mahali tumetoa hiyo kuku? Tukitia bidii. Tukiweka nguvu. Tukiwekeza pesa. Anakwambia kama imeleta hii yenye inaweza leta. They understand faith by action. Oh, barahande. I'm thinking somebody's getting sense here. Yes. So when your wife earns more than you, you, number one, never get intimidated. Bible says he makes everything beautiful in its time. Mm. Sometimes women, listen to me. We have men like me, tulianza kupata 20 shillings. 20 shillings per day was my income. But no, it is not my income anymore. Why? Because the vision is for an appointed time. Amen. At the end it shall speak. Oh, yes. Can I talk to the boy child? Let no lack of money make you despise the vision in you. Yes. I speak to every vision in every man. Maybe today you have no job, but I speak to your spirit. Awaken your spirit inside this man and begin to take your place. In the mighty name of Jesus, yes. I bless your work. I bless the work of your hands. In the mighty name of Jesus. Amen. Somebody say amen. Amen. Nilisikia na mmoja siku moja akiongea kwa TV. Akisema, you know, guys cannot afford me. You know, you can get a few millions. Huh? A few millions. Huh? Now, I will teach you this for free. Ya kwamba, if you get millions, hakuna mtu ukana millions kwa nyumba. Millions inakaa kwa bank. You drive a good car. I have a car. I leave it outside. Hata ikuwa mzuri sijai kuingisha bedroom. I leave a car outside, no matter the price. So let me tell you the reality of wealth. Unavaa expensive suit. You will remove it and enter your pajamas. Somehow you will sleep a poor man. So that's why mtu akiwa maskini kwa kichwa akipata pesa huwa ina blow mind. Inafanya kwa maisha you lose that thing that gives you direction even in, I wish you get this. That's why I pray for everybody listening to me under the sound of my voice that marriages are getting healed. Amen. I'm telling you, money is not marriage. I'm telling you, big business is not marriage. Big business was meant to support marriage. Na God anaweza kutumia leo mama. Alafu yule mama nguvu inapungua kidogo atumie mzee. Na mume unaweza mlisha miaka 3, akulishe miaka 45. So ukimlisha 3 usilalamike sana. Hallelujah, church. Usilalamike sana. Unaweza mlisha 3. So unasikia mimi nilianza na 20 bob. Nikiwa tu pastor, nikitabiri na vitu inafanyika. Alafu nikibala 20 yangu naenda jioni nyumbani, nachukua mke wangu, tunanua yai moja ya 5 bob, mboga moja ya mboga ya 5 bob na mafuta ya 5 bob. Sasa hiyo tumeshaga unga, huku tunakula ile ugali na mboga na tunatupa mayai ndani. Situ ikue balanced diet.
Now we eat our food and we enjoy. We enjoy because we separated money and marriage. Because marriage has to survive. Somebody help me say amen. Amen. Na hata wakati iko nyingi, one day, because inajua itakuwa nyingi hata kwako. Wacha pesa iwe pesa. Rudi nyumbani, kuwa the wife. Kuwa the mother. Rudi nyumbani. Feed your family kama inawezekana. And enjoy. God has given you power to make wealth. I prophesy over families. They are getting healed now. I'm saying they are getting healed now. Amen. I'm praying for our men. They will understand the three things that are very important. Understand that. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. So ukitaka pia ukuwe na interference ya house girls kwa marriage yako, kubali mzee akuwe analipa house girl. Tunawaambia mdaiane, nyinyi mnajuana. Watajuana. Alafu wengine wanaenda wanatafuta mtu sura mbaya. Ati ndiye akuwe house girl. Wanaume waangaliagi sura. Wanaangalia utiifu. Wanaangalia unyenyekevu. Na ndio unajua house girl wanajua hiyo. Anainama hivi anasema yes my boss. Ungependa nini ingine chai ya staff tai ya chai ya mkadaha. Anaambia mkadaha ndio hii. Nini ingine? Mzee anasema hapa kuna upendo. Kumbe hakuna upendo. Ni wewe ume stretch mambo. You have to know that whenever you hire a house girl, please, she is your house girl. Pay her. Pay her. For wisdom's sake, pay her. You will go far if you pay her. Lakini useme mzee walipanange. Hata mimi ni pastor, huwa silipi wadada. Ati dairi, no. We have to wait. Wawiri wengi tumetekwa hivyo. Unalipa dada leo anakuambia shukran. Shaban. Kesho unamwambia utabaki nyuma Sister Damaris. Wewe ni mzuri ujue okay. Women understand provision is for husbands. She will not even know she worked. Ukimlipa mara ya kwanza ya pili ya tatu unasikia thank you. Thank you. Alafu anaanza dear, thank you darling. Alafu nawaambia rudi kidogo. Umekunywa chai? Kuanguka inaanzia hapo. Kwa shamba la Edeni. Isaiah chapter 4 verse 1. Now that's why in the last days, wale Bible inaongea kuhusu women having more money in the last days. So iko mambo inatimia sasa. Isaiah 4 verse 1. Na hii scripture ina reveal kwa last days kutakuwa na so many independent women. Independent. Hawasikii mamlaka ya mtu. Na inasema hivi, in that day, seven women shall take hold of one man, saying, we will eat our own bread. Very important. I told you something about food. Ya kwamba sisi tutajilisha. We will eat our own food. Number two, we will wear our own apparel. Kwa hivyo, Bible inajua nguvu ya hivi tutatu. Niliambia wanaume ya kwamba tutajivisha nguo zetu, tutajilisha chakula chetu. Only let us be called by thy name. Take away our reproach. So the take away reproach generation is here with us. Yenye inasema we will feed ourselves, we will clothe ourselves. Na wanajua hizo responsibilities are men. Na kawaida, ukiambia mume, we will feed ourselves, we will clothe ourselves. The only thing that you can do easily, donate a seed. Hey, seeds are moving all over man's body. They are very generous. They can donate it to 1 million people. So they are trying to say, you men, you can become our boys. I refuse to be a boy. Jesus, I prophesy over you in the name of Jesus. Oh. In the last day, you will not be a boy. Amen. Receive the anointing to make your marriage work. Amen. It must work. So all men discover these three things. Food, apparel, and sex. Make sure it is enough in the family. And that one will help you take your family to your destiny. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Na ukipewa pesa sana na mama,
anaanza tu kuongea na marafiki yake huko nyumbani, mimi ndio breadwinner, mimi ndio kila kitu, nisipofungua nyumba haiwezi fungua, nisipopika hakuna chakula itapikwa huko, mimi ndio alpha na omega wa hiyo boma. Na kwa sababu dada asiwahi kukuambia ati ni msiri, sasa unaona unaweza nunulia mke wako nguo 1000 akikununulia tai, ukitokea kwa kanisa utasikia anauliza, hiyo tai mliiona aje? Tai ilikuwa iliingia, unajua tai ni yake, because naturally they were not designed to clothe men, men were designed to clothe women. Na kama unasikiaga hekima usikie leo. Na kama uko hapa na wewe dada na unafanya kazi kubwa, feed your family. Whoever feeds your family will one day rule it. So feed it. Kilisha mtoto na umsomeshe, na msaidiane na mzee ile anaweza na wewe hawezi, umsaidie. That's the real meaning of marriage. You are called by God to be a helper. So when you are helping, do your work well and the Lord shall bless you. In the mighty name of Jesus. I prophesy over people now. Kalaba shando ribazina handa. Repalanda. Let's pray for 1 minute for marriages. You are hearing me wherever you are. I pray that your marriage will be healed. I pray that your business will be healed. I pray that your homes will be healed. I pray that there will be revival. Maseta la baranda. No soto rikazima handa. Mashate libalanda la bazia. Kantoria la bazar. Lord, I bless families. I bless marriages. I declare open doors for people in marriage in the name of Jesus. I declare, oh God, no weapon formed against marriages in Kenya shall prosper in Jesus' name. Say amen. Amen. Now, we shall be taking from there in the next program. And there is yet more we want to talk about in the tribe marriages. We want to talk about international marriages. We want to talk about so many occultic backgrounds for marriage. How does it affect marriage? We want to talk about education. We shall talk about so many things so that you understand how to handle your marriage. Mimi nimewahi kucancel marriage wholesale, and then I discovered dawa ya huyu si ya huyu. Kila ndoa iko na dawa yake. Lazima ukunywe yako vizuri. Wakisema 6 times 2, unakachapa 6. Usione mwingine anakula 1 times 3. Yake ni ya 1 times 3. Amen. So kwa marriage uangaliangi wewe una meza ngapi? 3 times 3. Hata mimi naanza 3 times 3. Hapana, una meza kulingana na shida ambazo ziko katika nyumba yako. Now God will bless you so much. Now you are there, you want to support with an offering. Believe you me ya kwamba we will appreciate, we will be standing with you in prayer. We will stand with your marriage in prayer, and God shall give you peace from every side. So you give your offering to that number, and God will bless you. Now, uko pale unataka kutupigia simu 0710-76-75-96. Nimekuwa na watu wanapiga simu wanasema, man of God, we are following this issue of marriage. Our number is 0710-76-75-96. Uko Nairobi, tunapatikana Nairobi, Thika Road Lane, pale kwa Roysambu. Kwa hiyo around about kuna footbridge iko pale, on your left kuna ukuta wa stima. Ukitoa kwa ukuta wa stima 200 meters from there, ukiteremka Zimmerman side along Thika Road, utaona banda yetu kubwa sana imeandikwa the Ark of Worship. Uko Kitale, tunapatikana Kibomet. Kibomet Kitale, just kwa junction ya Kibomet hapo utaona kanisa kubwa inaitwa AIC Nuru. Ukirudi nyuma kuna kanisa ingine kubwa inaitwa Ark of Worship. We are Ark of Worship Kitale hapa. Wale mko Nakuru, tunapatikana Nakuru kwa barabara ya kuendekea Nyahururu. Ukishika Nyahururu Road, utaona banda ya Pastor Gedenji. Ako pale Nyakuna Unyahururu. Wale mko Moyes Bridge, kuna ka place wanauza Coca-Cola, Depot pale. Utaona banda kubwa na picha yangu na Pastor Matthew Gosh. Ako pale. You are looking for Ark of Worship. Fellowship with us in these places, and the Lord shall bless you. May God bless you so very much. As usual, let me invite my son, Pastor Omondi, to come and close with a word of prayer as we go home. Let's believe and pray.
Heavenly Father, we want to thank you for the sermon of today. Yes. We thank you, Lord, because always you talk with a man through ears, through eyes, through the voice. Father, we receive any message that you have given today. Yes. We pray that, Father, this message is going to open a way for our lives. Yes. We pray for open doors. Yes. We pray for healing. Yes. We pray for deliverance. Yes. We pray for salvation. Yes. Wherever anybody is right now, Lord, I pray that may your hand of grace rest upon their lives. Open our ways, O God. Go before us, O God. Make every crooked way straight for us. We pray that, Father, you shall preserve us by your loving hand. May this disease not affect anyone anywhere. Yes. We pray for our sisters wherever they are. Yes. We pray for our brothers wherever they are. Yes. That your mighty hedge will surround them, O God. Yes. We pray for the hedge of fire. Yes. We pray for the hedge of anointing. Yes. We pray for the hedge of favor. Yes. We shall not lack anything. Yes. You shall be our shepherd. Yes. We shall not lack anything, O God. Yes. During this period of pandemic, Father, yeah. we pray that may your blessings be upon our lives. Yes. Keep us from the harm. Keep us from the evil one. And Jesus we shall praise your name forever. Yes, receive all the glory and Hallelujah. Honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen. That is Pastor Omondi, wa Church ya Kitale. God bless you. May the grace